Imagine au tunaunda budget ila ambayo finance bill natakana kutafuta pesa ku finance your budget. Watatokwa shilingi bilioni moja na nusu kwa barabara wanapeleka constituents moja inaitwa Kikuyu. Kula ambayo kuna Alliance Girls, Alliance Boys, nini yote iko huko. 1.5 billion. Alafu wanachukua shilingi milioni 200 inakuja Western yote. Milioni 200. Nyuma leo vile mimi nasema. Sisi dunia mzima yote hawa watu wetu mnasikia tumekaa kule kwa meza milioni 200. Milioni 200 kuanzia Kakamega, Viga, Bungoma, Busia, Transzoia. Wapi haki hapo? Kuna haki kweli? Sisi tunataka taifa ambalo kila Mkenya anaangaliwa. Sio lazima ukue rais ama ukue deputy president ama ukue nini, unaangaliwa kwa sababu unatoa uhuru ushuru na wewe ni mwananchi wa Kenya. Hiyo ndio tunataka. Na wale ndugu zetu ambao walitutangulia kina Mdavadi, kina Wetangula mlitutangulia, mumefanya kazi ile mmefanya, wakati wa kungatuka umefika. Wanatakana wangatuke kwa hiari ama tuangatue. Wanaenda kuambia rais kwamba wesa niko sawa sawa.